Bado tupo tukiendelea kuangaza mambo mbalimbali na kutoa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali baada ya msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Bana, kufuatia kupandishwa cheo jana tarehe 12, of course hii ni taarifa ambayo ilikuwa mwaka 2018 in search, kwa aliyekuwa msaidizi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania JWTZ ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kanali Mayani Mkeremi kuwa brigadier generali na nafasi yake kuchukuliwa na kanali BM Mlungwa aliyepandishwa kutoka luteni kanali na kuwa kanali hapo jana. Uwanja wa diplomasia tumeuona, na turejee katika maelezo yetu juu ya maana ya ADC ili jamii iweze kupata kufahamu ADC wa rais ni nani. Tuelimike kidogo, si ndio? Kwa kawaida kila tumuonapo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nyuma yake amesimama afisa wa jeshi la JWTZ, jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Uwanja wa diplomasia tumekuwa tukiulizwa maswali sana juu ya mtaalamu huyu wa jeshi, lakini tumekuwa tukisita kwa kuhofia kuingilia majukumu ya watu. Tulipoona maswali yanazidi, ilibidi tuwasiliane na wahusika ili tuweze kufahamu kama tukitoa elimu hii juu ya hili tutakuwa tumechepuka mipaka au la. Leo uwanja wa diplomasia tunakuletea maelezo kidogo juu ya afisa huyu wa jeshi JWTZ. Tunafahamu afisa huyu kiitifaki anaitwaje, afisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania ambaye huwa amesimama nyuma ya rais akiwa na suti ya kijeshi ama combat, kiitifaki utambulika kama ADC. ADC ama ADC ni cheo cha heshima ambacho hutumikiwa msaidizi mkuu wa kiongozi wa juu wa nchi kama rais, mfalme ama malkia. Kirefu cha ADC ni aide de camp, neno ambalo kwa Kiswahili hujulikana kama msaidizi wa kambi. Neno hili limetokana katika mazingira ya kijeki, kwa kuwa nchi karibu zote duniani zimetokana na vita. ADC wa rais hawezi au huweza kuwa afisa wa ngazi ya juu kuanzia cheo cha meja, luteni, kanali au kanali kulingana na hadhi ya nchi kimataifa, na anapofika cheo cha brigadier generali upangiwa majukumu mengine. Mara nyingi ADC wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa ni afisa wa ngazi ya juu wa jeshi mwenye cheo cha kanali, wakati kwa upande wa Tanzania visiwani huwa ni luteni kanali. Hii ni kutokana na hadhi ya Tanzania kimataifa. Uwepo wa ADC kutokana jeshini ni kwa kuwa rais pamoja na kuwa ni mkuu wa nchi pia ni amri jeshi mkuu, kwa hivyo ni mwanajeshi. Si rais tu pekee huwa ni na ADC, bali mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama CDF ana ADC wake mkuu wa jeshi la polisi. IGP ana ADC wake, na hata mkuu wa jeshi la magereza CGP na uhamiaji CGI huwa na ma ADC zao. Kazi za ADC za wa rais ni zipi? ADC wa rais ana kazi nyingi sana. Kutokana na kuwa kwake msaidizi mkuu wa rais, kazi hizo ni kama zifuatazo: msaidizi mkuu wa kazi za kila siku ofisi ya rais. Kazi ya pili, huandaa kalenda ya ratiba na safari za rais. Kazi ya tatu, huandaa masuala yote ya kiitifaki ya rais. Kazi ya nne, hupokea wageni wa rais. Ya tano, hupokea zawadi mbalimbali kama ngao, mikuki na kadhalika ambao rais hupewa kama zawadi akiwa ziarani. Ya sita, humbebea rais begi mkubwa wake sambamba na diary na peni. Ya saba, huongoza na kuwaelekeza staff wengine. Kazi ya nane, hufanya kazi mbalimbali kwa mujibu wa muongozo dawati la ofisi ya rais. Husimamia email sambamba na kuandaa kupitia mawasiliano yote ya kiofisi ya rais. Kazi ya kumi, husaidia kuandaa safari, kusalimiana wageni, mabalozi na kusoma ramani. Kazi hizi tulizioleza hapa ni kazi za jumla za ma-IDC ulimwenguni, lakini majukumu yao huweza kutofautiana kulingana na matakwa na miongozo mbalimbali. Kwa hivyo basi, kwa muktadha wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi stahiki za ADC ni 2, 5, 6 na 8 tu. Zilizobaki ni za katibu wa rais. Muundo wa huu hapa wa Ikulu ndio unaotumika hata kwenye ofisi za marais wa staff, ingawa wao ADC hatoki jeshini. Uwanja wa diplomasia tumewaletea maelezo ya mambo ama shughuli za kila siku za kiongozi huyo ADC, ambazo tunaamini zitakuwa zimefungua uelewa wenu wote
mliouliza. Karibuni tuendelee kuelimishana, usisahau subscribe, comment, like pamoja na kushare kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziandaa na kuziwasilisha kupitia hapa kwenye YouTube.